our sub-county director of education, Madam Fatma, alianza hapa na kunena kwamba kuna yale maneno ya mimba za mapema ambazo zimepungua katika shule zetu. Lakini mimi nasema kama assistant county commissioner wenu, hatutaki kabisa mambo ya teenage pregnancies kwa mashule zetu. Na hii watu ambao ni nyang'au, ambao wanafuata watoto wetu na wameoa mabibi zao nyumbani, wakati wao umefika mwisho. Na kama wanaona wanafunzi ni wazuri sana kuliko wake zao nyumbani, hata nao wake zao wanunuliwe uniform, akipita mbele zake anaona hii ni hatari kuliko kwenda kwa mashule zetu. Hatutakubali kama serikali.